tuende kuonyesho letu la pili, Masi. Masi ambaye ako na waraka wa poem. Masi karibia. Alafu provided by the Almighty God, we thank our God for this day that you have dedicated. You have left your own work to come and consolidate faith by remote guitar. Distribute to schools and we still have more. Kwa hivyo tutakuja kwa mashule tukizilete. Vijana wangu, hata nini, I also have things for you. Nikikuja shule zenu, ninawaletea. Sawa sawa? Asante sana. Usana usome. Aya. I think nilimuona ile siku nilikuwa. Sasa ibasari yako usoke kabisa alafu nitakutembelea nione ile kazi unafanya vizuri na Mungu anakupenda. Niko na Milimani Primary School where okay. Alright, nenda usome vizuri. Aya, asante. Mengi, mimi kazi yangu ni kukaribisha mheshimiwa hapa kwetu na pia kumpongeza kwa juhudi yake hii ya kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anawachwa nyuma upande wa elimu, kila mtoto apate haki yake ya kielimu na kwamba aweze kuishi na kutimiza ile malengo yake ambayo anadhamiria. So, madam, tunakupongeza kwa hapo, pamoja na ofisi yako, na wale wote ambao wanasimamia hii ofisi, viongozi wote, pongezi sana kwa kuendeleza ruwaza ya serikali ya kuhakikisha kwamba hakuna kijana yote, mwanafunzi yote, hata ikiwa anatoka kwa familia ambayo iko na umaskini wa aina gani, lakini pia hakikishe kwamba anapata haki yake ya kielimu. Kwa hivyo sisi tunapongeza hapo na mpongeza madam kwa hiyo. Si mmewasikia hata nyinyi na hata wengine ni wa hapa kwetu. But they fail to realize that all of us do not come from the same economic conditions. Now the reason why we have bursaries is to be able to ensure that last person, yule mtu ambaye yako huko chini, ameweza kuinuliwa akuje levo ya wale ambao wako hapo. Kama hapa kuna huyu mtoto ambaye amesema hana wazazi. Sasa huyo mtoto unaondoa basari ama unampeleka kwa uwanja, unawambia wajaze form, unawapea basari ambazo zinatoshana. Huyo mtoto umemsaidia? That is the reason why GAF huwa inaangalia mtoto kupaka kwenyu nyumbani uko namna gani.
And that is why we have children here who are on scholarships and others are on bursaries. Kwa yungine, hawange soma kama sio hizi bursaries. Kwa hivyo ningeomba hao viongozi wetu, wakiongozwa na huyo wetu wa hapa kwetu, afanye hesabu mzuri. Kwanza ingie huku hizi manyumba zote, angalie kama watu wote wako na uwezo ambao unatoshana. Even if you are to divide the money that we are using for bursaries in the whole county, you put MPs and governor together, you'll get around 300 million. We have over 60,000 students in our schools. If you pay for them, it's coming to about 6,000. Bado haitatosha pesa ya kuhakikisha kila mtu amekaa shule. Kwa hivyo mambo ya bursaries, wakiongea, kwanza mtu anafanya hesabu, mzuri. Mimi nilianza kusoma wakati ya Moi, bursaries were with head teachers. Na head teacher akiona wewe hakupei, hakupei. Then that is when CDF came. And I am one of the beneficiaries of Kinangob CDF, then under Waithaka Mwangi. Mimi bursary ya kwanza kupeano Kenya, mimi nilisoma na hiyo bursary. Sasa nasikuwa na baba na mama. Ningenyimwa bursary ningekuwa hapa leo? Wanataka nyinyi mkose kusoma? So we are asking them to carefully think about some of these things before they speak. Wajue bursary ni ya kusaidia hawa watoto wetu. Nani yako hapa hataki bursary? Mwenye anataka bursary mkono juu? Sawa. Sasa hiyo mkono ikiwa juu, shikanisha mzuri, sugua mzuri. Sasa nataka tuchape ile ya KANU. Orphans niko na wengi, uncountable. Sasa nimesikia kuna watu wanasema ati hii bursary should not be given. How tuko pamoja? Tuko pamoja? Wengine wao hata wamesoma na bursary. Nao kwa sababu wamemaliza shule, wanafanya kazi, sasa wanasema bursary is not important. Tutawaambiaje? Situwaombee tu Mungu. Tunawaombea tu Mungu. Because hatuwezi walaani, hatuwezi watukana. Tutawaangalia tu hivi, tuwaambie nyinyi tumewaachia Mungu. Kama wangekuwa hapa saa hii, waone watoto wale mimi napatia basari, hawangeongea maneno kama hayo. Sidio? Kwa hivyo sisi tunawaombea na tunawauliza wakuje mashinani waone kazi ile basari inafanya. Kwa hivyo mimi kama mama county, nashukuru sana His Excellency William Samoei Ruto for giving us these bursaries to cater for the less fortunate children. Watoto wale wako chini. Na nalete salamu zake. Ni mwashi ya mokera. Kwa majina mimi ni Suleiman Joroga Jehia. Mimi mkaaji wa hapa Joroko. Vile ya leo nimekuja hapa, tumepatana na watu ya ministry gani? Wako na hiyo shughuli ya kupeana basari. Shughuli ya basari mimi naona ni mpoa. Tukipoa tukiwa vile tumekuja hapa kama wasasi itakuwa ni sawa. Lakini kusema masomo iwe bure, ati basari iwe inapatiwa na kwa shule. Na ule mtu ana gari ya kumpeleka mtoto wake kwa shule itakuwaje? Afadhali vile tunakuja hapa na mguu. Wengine hii matajiri ndio wanasema basari ishe juu wako na nguvu, wako na magari. Mtu kama mimi kama sina gari nitafanyaje? Si afadhali mimi nikuje mahali kama hapa, nikipata hiyo kidogo niongezee ile yenye niko nayo, itakuwa ni afadhali. Asante. Kwa majina Johnson Masharia. Kutoka hapa Ujolok. Na mimi ni mkaaji hapa. Na nafurahia sana juu ya basari. Basari ni mzuri kabisa kwa sababu wale watoto wale mavu wanapata basari.
wale watu ambao hawajiwezi, hawana nguvu ya kulipia watoto wao wanasoma. Lakini wale wanasema ati basari si mzuri, ni wale wametajirika na hawana mashida. Ndio wanasema ati basari ni baya. Wacha basari iendelee, ndio watoto wetu wasome. Eh.